Baada ya ukimya wa muda mrefu kuhusiana sakata na mchezaji Bernard Morrison, mchezaji ambaye ni kiungo mshambuliaji ndani ya klabu ya Simba, hatimaye CAC au mahakama ya suluhisho masuala ya soka imeweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na hatima ya mchezaji huyo. Asa CAC au mahakama ya suluhisho ya masuala ya soka kimataifa, CAC wameweza kutoa tamko kwa kumtumia barua ya kumsimamisha kiungo mshambuliaji wa Simba Mgana Bernard Morrison kuweza kucheza soka hadi pale ambapo kesi yake itasikilizwa upya na hukumu kutolewa. Na hii ni baada ya klabu ya Yanga kuweza kutoa mashtaka yao au baada ya klabu ya Yanga kuweza kupeleka mashtaka yao kuhusiana na sakata la mchezaji huyo. Na kwa maana hii ni kwamba CAC au mahakama ya masuala ya soka imeweza kutoa barua kuhusiana na kumsimamisha mchezaji Bernard Morrison mpaka pale kesi yake itakaposomwa au itakofuatiliwa upya kuhusiana na hatima yake ndani ya klabu ya Simba. Ikumbukwe kwamba klabu ya Yanga iliamua kwenda CAC au kwenye mahakama ya usuluhisho wa masuala ya soka ya kimataifa baada ya TFF kuamuru na kusema kama mkataba wa mchezaji huyo kwa upande wa Yanga ulikuwa na mapungufu, na kwa maana hiyo TFF akapitisha kwamba Bernard Morrison ni mchezaji wa klabu ya Simba. Sasa raundi hii ni kwamba CAC au mahakama ya suluhisho ya sala ya soka imeweza kuingilia kati na kusema kama mchezaji huyo kwa sasa anatakuwa apige stop au asimame kucheza mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa kwa upya kabisa. Na ikumbukwe kwamba mchezaji Bernard Morrison ameweza kukosa mchezo kati ya FC Platinum na Simba, lakini taarifa za kiundani kabisa ni kwamba mchezaji huyo ameweza kukosa mchezo huo kwa sababu ya barua ambayo imeweza kutolewa na CAC kwamba mchezaji huyo anatakuwa asimame mpaka pale kesi yake itakaposikilizwa kwa upya. Sasa endelea kufuatilia channel yako nzuri kabisa ya Chat TV mpaka pale tutakapoletea habari kamili kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mchezaji Bernard Morrison. Hasa ni mimi mtangazaji wako Mr. Sport kutoka kwa Chat TV, nikusogezea update zote za kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Asante na karibu tena.